Huu mji wetu ni manispaa, sio halmashauri ya wilaya. Hii ni manispaa. Na kama ni manispaa, lazima iwe na mpango. Sisi hapa tuna masoko makuu kama matano hivi. Kuna soko la Kigoma, kuna soko la Gungu, kuna soko la Zebazeba, kuna soko la stendi mpya kule. Lakini pia sisi hawa watu sio kwamba tumewafukuza. Hatujawafukuza kabisa. Isipokuwa sisi tulishawaandalia maeneo ya kwenda kufanyia biashara. Mfano kama kule stendi ya Masanga tumewajengea soko kubwa sana. Na lile soko limewajumuisha wafanyabiashara wote, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati, machinga pamoja na hao wanauza mboga mboga na vitu vingine. Tumewaandalia maeneo yapo. Lakini pia ukienda hapa soko la Zebazeba kuna maeneo ya namna hiyo. Ukienda soko la Kigoma kuna maeneo ya namna hiyo. Lakini kubwa zaidi sisi toka mwaka jana tumeweza kuwaandalia eneo zuri tu machinga waliokuwa wanauzia barabarani. Tuliwaandalia eneo la hapa Seremara. Wakajenga vibanda vya maduka, tukawaelekeza wakajenga vizuri tu. Lakini baada ya muda wamerudi mabarabarani kwenda kuuzia mabarabarani. Sasa hakuna mji ambao mnaweza mkawapangia watu waende kuuzia sehemu moja, hafu wakawa wanatawanyika hafu mkawaacha. Huo utakuwa sio mji. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wananchi wawe wastarabu, waende kwenye masoko waliopangiwa ili waweze kuuza biashara zao kwa uhuru. Kama mnavyoona nyewe wenyewe sasa hivi barabara zinajengwa kila mahara. Kwa hiyo lazima mshukuru serikali iliyoko madarakani, serikali ya awamu ya sita, kwamba imejitahidi sana katika mji wetu wa Kigoma. Mumeona tu sasa hivi tunajenga barabara mbili mbili, kuna barabara ya kutoka na barabara ya kuingia. Lakini pia sasa hivi wewe mwenyewe shahidi kwamba kila maeneo tunajenga mabarabara. Lakini pia niwaombe wananchi kwamba katika mabarabara tunayoyajenga tunategemea kwa tuendelee kuziona barabara zetu zikiwa safi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, tumewaandalia maeneo, wapishe maeneo ya barabara ili yaweze kuwa wazi. Lakini pia tumeweka mataa. Mfano pale soko Marungu tumewaambia watu wao wanaingia saa 12 jioni kwenda kuuza bidhaa zao za jioni. Lakini kwa watu wasio kwa waaminifu wanatoka hapa wanaenda asubuhi wanaenda kuuzia pale. Kwa hicho ndicho tunachokataa sisi. Baada ya hapo kama watakuwa hawajamaliza bidhaa zao, wale wakina mama wanauza mboga mboga, samaki na vitu vingine, basi wakauzie katika yale maeneo ambayo tumewapangia kwenye masoko ya jioni. Kwa mfano kama soko Marungu na kule Gungu tumewaelekeza kabisa sehemu ya kuuzia. Lakini machinga hao wanaouza gaba barabarani waotoke waende sehemu walipopangiwa. Soko la kule Masanga pamoja na soko la Seremara ambako walipangiwa wao, ili soko ni la Seremara, ni soko la machinga kabisa. Lakini machinga walioko hapa ambao wamekubali kutii sheria bila shuruti wamekuwa wakilalamika kwamba sisi mmetuleta hapa Seremara, lakini wenzetu mbona wanarudi mabarabarani hamua na mnawaona tu hamwafanyizi lolote. Kwa hiyo tunapokuwa tunawapanga, tunawaomba tusigombane, wao wafate namna serikali inavyotaka, ili na sisi wananchi tunawapenda kabisa, na ndio maana tunawaandalia maeneo special kwa ajili ya kuuzia bidhaa zao.